I greet you all in Jesus' mighty name. Na nawasalimia nyote katika jina kuu la Yesu Kristo. I love you all. Nawapenda nini nyote. And the Lord loves you. Na Bwana nawapenda. I welcome you. Nawakaribisha. And I want to tell you, I am praying for you every day. Na nataka kuambia kwamba ninaombea kila siku. Each and every day I pray for you. Kila siku ninaombea. Amen. Amen. Morning and evening. Asubuhi na jioni. And even sometimes when I wake up in the night, each and every day I pray for you. I thank the Lord for last week we had a good time in the service. Nashukuru Bwana kwa juma lililopita tulikuwa na wakati mwema katika ibada. We were talking about giving with gratitude and also blessing in giving. Tulikuwa tunaombea juu ya kutoa na kwa shukrani. Today we are going to speak about speaking your miracles into being. Leo tunaenda kuzungumzia juu ya kunena muujiza wako utendeke. Hallelujah. Hallelujah. Speaking your miracle into being. Kuongea muujiza wako ufanyike. And that one is written in the book of Proverbs chapter 18 verse 20 to 21. Na hiyo iko katika kitabu cha Mithali 18 20 hadi 21. Hallelujah. Hallelujah. Open the book of Proverbs chapter 18 20 to 21. Fungua kitabu cha Mithali 18 20 21. Yes, 18. Mithali 18. The Bible says, a man's belly shall be satisfied with the fruit of his mouth, and with the increase of his lips shall he be filled. Death and life are in the power of the tongue, and they that love it shall eat the fruit thereof. The Bible is telling us openly that a man's belly shall be satisfied with the fruit of his mouth. Biblia inatuambia wazi ya kwamba tumbo la mtu litajazwa mazao ya tumbo lake. This belly is not talking about the belly which we are filling with food. Hili tumbo haliongei juu ya tumbo ambalo tunajaza chakula. No. It is talking the belly of our environment. Inaongea juu ya tumbo la mazingira yetu. Hallelujah. Amen. Your family, your house, your increase, your businesses, your children, your wife, your husband, your relatives, those people who are around you. Hallelujah. There is this thing which is called anger. Kuna hili jambo linaloitwa hasira. It makes a lot of people speak nonsense and evil over their lives, and yet they come to church, somebody say, pastor, pray for me, pray for my life, pray for my children, pray for my business. But as you go out, when things go wrong or when there is a trial, a little thing in your life, you talk nonsense, you talk defeat, you talk failure, you talk, oh, me, I cannot have this, me, I am I'm a poor person, I cannot make it, and my family was poor, my family didn't go to school, they were not people who have got anything to enable them to do something. Kuna hili jambo ambalo linaitwa hasira. Hii hasira inapopiga mtu, wakati mwingi watu wanapigwa na hiyo hasira na wanaongea mambo ya kiupuzi, wanaongea mambo ya kijinga, wanaongea mambo ya kushindwa, hata wanapopitia hali kadha wa kadha kwa sababu ya hasira wanaongea mambo mazito juu ya maisha yao, ya kwamba ili siwezi hivi, hii itakuwa hivi, yani wanaongea upuzi kabisa katika maisha yao. And you think it is not happening. Na unafikiria kwamba haitatendeka. Anytime you have spoken that word. Wakati wote umenena hilo neno. It is there standing in your front like this. Lipo hapo limesimama mbele yako. Hallelujah. Hallelujah. Anytime you have abused your child, you are stupid. Wakati wote umetukana mtoto wako, wewe mpumbavu. The child will continue being stupid. Mtoto ataendelea kuwa mpumbavu.
Anytime you have abused your wife or your husband. Wakati wote ambapo umetukana mume wako au mke wako. You are foolish. We mpumbavu. You man, you are a failure. We umeshindwa. The other men like you are doing things, but you are nonsense. You are doing nothing. Waume wengine kama wewe wanafanya mambo lakini wewe ni bure. You have not even built a house. Hata hujajenga nyumba. You have not bought for me anything. Hata hujaninunulia chochote. You have not taken mahari to my place. Haujapeleka hata mahari kwetu. You are stupid. Wewe ni mpumbavu. That word. Hilo neno. If you have not prayed and cancelled it. Kama haujaomba na kulivunja. It is still standing there. Bado linasimama. That's why you are living with that man for many years. And he has not taken mahari to your home. Hii ndio sababu umekaa na huyo mume miaka mingi na hajapeleka hata mahari kwenye. That word is still standing there. Hilo neno linasimama bado. It doesn't matter how much he is trying so hard to look for money, to look for animals to take to your place. Haijalishi anajaribu kiasi gani, atafute pesa, atafute mifugo na apange kwenda. Because your mouth has spoken evil. Kwa sababu kinywa chako kimenena maovu. It doesn't matter how much you are trying so hard for that business to stand, because your mouth has spoken bad, it will not grow. Hallelujah. Haijalishi unatia bidii gani na unajaribu kiasi gani kwa ajili hiyo biashara iweze kufanikiwa, haitafanikiwa kwa sababu kinywa chako tayari kimenena maovu. You went to the bank, you were borrowed money. Ulienda benki ukakopa pesa. You were given money. Umepewa pesa. Good money. Pesa nzuri. You come and invest it. Unakuja na unaziweka rasmali. But in a few months. Lakini kwa miezi michache. The money is finished. Pesa imekwisha. Nothing tangible is happening in your life. Hakuna jambo jema linaonekana maishani mwako. Hallelujah. Hallelujah. From today. Kuanzia leo. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina kula Yesu Kristo. You are going to cancel that word. Unaenda kuvunja hilo neno. Which you have been speaking in your life. Ambalo umekuwa ukinena juu ya maisha yako. You have been bringing your family down. Umekuwa ukinena juu, imeleta jamii yako chini. On your children. Au watoto wako. On your marriage. Juu ya ndoa yako. On your business. Juu ya biashara yako. On your environment. Juu ya mazingira yako. That is the reason your belly is not full. Hallelujah. Hii ndio sababu tumbo lako halijajazwa. I cancel those words in mighty name of Jesus' name. Navunja hayo maneno katika jina kula Yesu. And sometimes you even tell your husband, if you don't do this, I'm going to die. I'm going to hang myself. Wakati mwingine unamwambia mume wako, usipofanya hivi na hivi, naenda kujinyonga na kujiua. And that is why people are dying. Na ndio sababu watu wanakufa. They are hanging themselves. Wanajinyonga wenyewe. Even if you are angry. Hata kama una hasira. Don't allow your mouth to speak evil. Usiruhusu kinywa chako kunena maovu. Hallelujah. Hallelujah. Don't allow your mouth to speak bad words. Usiruhusu kinywa chako kuongea maneno mabaya. Thinking that you are teasing or you are just speaking it. Ukidhania kwamba unafanya mizaa ama unaongea tu. Hallelujah. Hallelujah. Because the Bible say. Maana Biblia nasema. That in your mouth. Katika kinywa chako. Will be satisfied with the fruit. I mean, your belly will be satisfied with the fruit of your mouth. Ya kwamba tumbo lako litajazwa matunda ya kinywa chako. And the increase of your lips. Na maonge na utashiba mazao ya midomo yako. Your lips. Midomo yako. Your tongue. Ulimi wako. Will fill your blessing in your home. Utajaza baraka zako nyumbani. Hallelujah. Hallelujah. As you talk well about the children. Unaponena mema juu ya watoto. Even if they did bad worstly in school. Hata kama walifanya vibaya. The others did well, but this one did not do good. Wengine walifanya vibaya lakini huyu hakufanya vizuri. Talk to her well. Ongea naye vyema. Tell her, my daughter. Mwambie binti yangu. Or my son. Ah, mwanangu. You will make it. Utaweza. You are a very bright boy. Wewe uko sawa. Hallelujah. Hallelujah. You shall make it in life. Utafaulu maishani. This is just the beginning. Hii ni mwanzo tu. This is a small thing for you. Hili ni jambo dogo kwako. I am praying for you. Ninakuombea. And next time. Na wakati mwingine. I know you are going to work hard. Najua utafanya bidii. And God is going to bless you. Na Mungu atakubariki. Because these children. Maana hawa watoto. Sometimes they are not happy with what they are doing. Wakati mwingine wafurahii wale wanaotenda. And whenever you are talking bad about them. Na wakati naongea maovu juu yao. They get distressed. Wana
gandamika. They get discouraged. Wanashishwa moyo. They lose hope in life. Wanakosa tumaini maishani. They think, they say, if my daddy and my mommy are saying I'm useless, I'm not doing well, then it's okay, let me just be worse, let me just be useless like that because they don't love me. Wanasema kama wazazi wangu wanasema mimi ni bure, siwezi lolote basi, wacha nikae tu hivyo bure, siwezi lolote maishani. Hallelujah. Hallelujah. As small as they are, vile walivyo wadogo, they are also getting stressed. Pia wanagandamika. Amen. Amen. Don't think that they don't listen. Usidhania kwamba hawasikii. Don't think they don't care. Usidhania kwamba hawajali. They listen. Wanasikiza. They care. Wanajali. They are worried. Wana wasiwasi. They get anxiety. Wanapata ile hofu na wasiwasi. They get disturbed. Wanasumbuka. Hallelujah. Amen. And that's why they become arrogant. Na ndio sababu wanakuwa majangili. So from today, kwa hivyo kuanzia leo, let your mouth be filled with good words. Wacha kinywa chako kijazwe na maneno mazuri. Give Jesus a mighty hand clap. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Verse 21 say, death and life are in the power of your tongue. Mstari wa 21 nasema mauti na uzima huwa katika uweza wa ulimi wako. And they that love it shall eat the fruit thereof. Na wale wapendao watakula matunda yake. So if you like saying that me I will die, I will eat, I will go and hang myself, I will do the, or you are telling your spouse, I will kill you, one day you will do it because it will come to pass. Kwa hivyo unapopenda kusema kwamba mimi nitakufa ama unamwambia mke wako au mume wako mimi nitakuwa ama nitajiua, basi itafika wakati na utatekeleza. Hallelujah. Amen. Never say such kind of words in your mouth. Usiwahi kunena maneno kama hayo maishani mwako. Never speak like those words to your wife. Usiwahi kunena maneno hayo kwa mke wako. Hallelujah. Hallelujah. Today, leo, we are going to speak miracles in our lives. Tunaenda kunena miujiza katika maisha yetu. We are going to speak miracles over our children. Tunaenda kunena miujiza juu ya watoto wetu. We are going to speak miracles over our business. Tunaenda kunena miujiza juu ya biashara zetu. We are going to speak miracle over our family members. Tutanena miujiza juu ya watu wa jamii yetu. Hallelujah. Hallelujah. Give Jesus a mighty hand clap. Pate makofi Yesu, makofi mazuri. Amen. Amen. We read in the book of 2 Samuel chapter 17. Tunasoma katika kitabu cha Samuel wa pili mlango wa 17. When David was told about the giant. Wakati Daudi alipokuwa akiongeleshwa juu ya yule jitu. The giant. Yule jitu. The giant came to him. Jitu alikuja kwake. 2 Samuel 17:46. Samuel wa pili 17:46. Yeah, I'm no. 17:46. 2 Samuel. Oh, we don't have 46. Okay, first, not second. First. First Samuel. 17. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says, this day will the Lord deliver thee into my hand, and I will smite thee and take thy head from thee, and I will give thee carcasses of the fowls of the air and to the wild beasts of the earth, that all the earth may know that there is a God in Israel. Amen. Inasema, Daudi akasema, siku hii ya leo, Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako, nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, you know, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. You know the story of David and Goliath. Unajua hadithi ya Daudi na Goliath. Goliath was a giant. Goliath alikuwa jitu. He was looking down upon the army of Israel. Alikuwa anadharau jeshi la Israeli. And he was
defeating them. Na alikuwa na washinda. And David felt so bad. Daudi akaisi vibaya sana. And he stood up. Ndipo akasimama. And he went to King Saul and told him that I am ready to go and fight this Goliath. Na akaenda kwa Sauli akamwambia niko tayari pambana na ile jitu. And Saul didn't even imagine that him as a little boy, how can he fight this giant? And the soldiers who are men of valor were defeated. Na Sauli akana shangaa itakuwaje huyu kijana mdogo atapiganaje na huyu jitu na hata jeshi lote limejaribu na limeshindwa. But David believed himself. Lakini Daudi alijiamini. He knew his God. Alijua Mungu wake. He knew the power of his God. Alijua uwezo wa Mungu wake. Because he had already overcome in the wilderness when there was a lion and bear came to kill his animals. He stood with them and the Lord helped them. Kwa sababu tayari alikuwa ameshinda kule jangwani. Wakati simbwa na mbweha walipokuja kutaka kula wanyama aliwashinda. The giant was looking down upon David. Jitu alikuwa na dharau Daudi. Hallelujah. Amen. But David knew that he has a big God. Lakini Daudi alijua anaye Mungu mkuu. And he was abusing David. Na alikuwa anamtukana Daudi. He was telling the Israelites. Alikuwa anawaambia Waisraeli. That how have you seen me? You have seen me like a stupid person. You are bringing me a little boy. Ya kwamba mmenionaje? Mnaniona kama mimi ni mtu mpumbavu. Mnaletea kijana mdogo. This one I will kill and I will finish. Huyu nitamwangamiza na kumaliza. But King David. Lakini Daudi. He told him. Ye akamwambia. You are coming to me with spear. Unakuja kwangu kwa mikuki. And with sword. Na upanga. And with shield. Na fumo. But me. Bali mimi, I will come to you by the name of the Lord of Israel. Hallelujah. Amen. Ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Can you give Jesus a mighty hand clap? Pate Bwana makofi. Amen. Amen. Him he was coming in the flesh. Yeye alikuwa anakuja kwa mwili. He was coming with his might. Alikuwa anakuja na uwezo wake. But David was coming with the power of hosts. Lakini Daudi alikuwa anakuja na uwezo wa majeshi. Of heaven. Wa mbinguni. And he told him. Na akamwambia. Today. Leo. The Lord will give me your head. Bwana atanipatia kichwa chako. And your head will be eaten by the fold of the air. Na hicho kichwa nitawapatia ndege wa angani. Hallelujah. Amen. He spoke the miracle to being. Alinena muujiza ukatendeka. He did not fear the giants. Hakuogopa majitu. Praise the name of the Lord. Amen. We are being defeated because we are fearing the giants in our lives. Sisi tunashindwa kwa sababu tunaogopa majitu maishani mwetu. We are fearing problems in our lives. Tunaogopa shida maishani mwetu. Any attack in your life. Wakati mwingi maishani. Any attack in your family. Kila shambulizi kwa jamii. Any attack in your children. Kila shambulizi kwa watoto. We are fearing because we don't believe in our God who is a big God. Tunashindwa kwa sababu hatuamini kwa Mungu wetu aliye mkuu. Hallelujah. Hallelujah. Today. Leo. Any giant in your life. Kila jitu maishani mwako. We are going to slay him in the mighty name of Jesus Christ. Tunaenda kuua kwa jina la Yesu. We are going to cancel in the mighty name of Jesus Christ. Tunaenda kuvunja kwa jina la Yesu. Because we are going to speak over the problem. Tunaenda kunena juu ya hizo shida. That sickness. Huo ugonjwa. That problem in your home. Hiyo shida nyumbani kwako. That problem in your business. Hiyo shida kwa biashara. That problem in your children. Hiyo shida kwa watoto. We are going to speak life. Tunaenda kunena uzima. We are going to speak miracle. Tunaenda kunena muujiza. We are going to speak blessing. Tunanena baraka. We are going to speak deliverance. Tunanena ukombozi. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. May you receive it in Jesus' name. Pokea kwa jina la Yesu. Give Jesus a mighty hand clap. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. You are going to speak life. Unaenda kunena uzima. Because we are given power and authority in our mouth. Maana umepatiwa uwezo na mamlaka katika kinywa chako. Any sickness. Kila ugonjwa. Is going to die. Unaenda kufa. Any problem. Kila shida. Any infirmity. Kila ugonjwa. Any witchcraft. Kila uchawi. Is going to die. Die. In the mighty name of Jesus. Katika jina kula Yesu. Give Jesus a mighty hand clap. Patia Yesu. May the Lord bless those people who have stood for the word. May the Lord deliver you. Bwana kukomboe. And give you victory. Na kupatia ushindi. Give Jesus a mighty hand clap. Hallelujah. Patia Bwana makofi. Amen. Amen. Thank you, Jesus. Asante Yesu. The book of Exodus chapter 15, 20 to 27. Kitabu cha Kutoka 15, 20 hadi 27.
Yes. Oh, hallelujah. Exodus. Kutoka. 15. 15. 20 to 27. 20 hadi 27. You can read, Pastor. Please. Inasema hivi. Na Miriam, nabii mke, ndugu yake Harun, akatoa tari mkononi mwake, wanawake wakatoka wote, wakaenda nyuma yake, wenye matari na kucheza. Miriam akawaitikia akisema, muimbieni Bwana, kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Musa akawaongoza Israeli, wakaenda mbele kutoka bahari ya Shamu, nao wakatokea kwa jangwa ya Shuri. Wakaenda safari ya siku tatu jangwani, wasione maji. Walipofika mahali palipoitwa Mara, hawakupata kuyanywa yale maji ya Mara, kwa kuwa yalikuwa machungu. Kwa ajili ya hayo jina lake likaitwa Mara. 24. Ndipo watu wakamnungunikia Musa wakisema, tunywe nini? Naye Musa akamlilia Bwana. Bwana akamuonyesha mti, naye akautia katika hayo maji, maji yakawa matamu. Basi akawawekea amri na hukumu huko, akawaonja huko, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake, na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. 27 nasema, wakafikilia Elim palipokuwa na chemichemi 12 na mitende 70, wakapanga hapo karibu na maji. Amen. Na sote tuseme amen. Glory to God. 23, the Bible say, and they came to Mara. They could not drink of the waters. When we went to Israel with my late husband, we were shown the place, that place called Mara. Tulipoenda Israeli wakati ule pamoja na marehemu askofu, tuliona mahali panapoitwa Mara. The place where there was bitter waters. Mahali ambapo palikuwa na maji ya uchungu. It is like a damp place, a dam. Ni kama mahali penye kidimbwi cha maji. And the children of Israel were walking through the wilderness. It is a place which is very dry. No water, no even trees, no even grass. Na ni jangwa. Wana wa Israel walipokuwa kupita hapo, ni mahali pakavu. Hapana miti, hapana nyasi. It was a very tough place. Ni mahali pagumu. And these people were walking with their children. Na watu walikuwa wanaenda na watoto wao. With animals. Na wanyama. With old parents. Na pia wazee wakongwe. Pregnant women. Wamama walio wajawazito. In that dry place. Katika hilo jangwa. And as they were walking and walking and walking. Na walipokuwa wakitembea na kutembea. Very thirsty. Wakiwa na kiu. After they were delivered from the hands of the Egyptians. Baada ya kukombolewa kutoka katika mikono ya Wamisri. Now they were walking inland. Sasa walikuwa wakitembea ndani. There was no water. Hakukuwa na maji. And when they saw the water. Na walipoona maji. The Bible said the place, the water was bitter. Bila nasema mahali hapo hayo maji yalikuwa machungu. Hallelujah. Hallelujah. The Bible said these people started to murmur. Bila nasema hao watu walianza kunungunika. I cannot blame them. Siwezi ulaumu. Even if it were you. Hata kama ingekuwa wewe. You could have murmured. Ungenungunika.
you could have murmured. Ungenungunika. Because those days those people didn't know that God very well. Maana nyakati hizo hawa watu hawakumjua huyo Mungu vizuri. And even if these days where people know their God. Na hata siku hizo wakati ambapo watu wanajua Mungu. They have the Bible they are reading. Wanayo Biblia na wanasoma. They could still murmur. Bado tu wangenungunika. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. There can reach a time in your life. Inaweza fika wakati maishani mwako. After you have tried and tried and tried. Baada ya kwamba umejaribu, umejaribu na umejaribu. Maybe you have somebody sick in your family. Alafu una mtu mgonjwa katika jamii yenu. You have taken him to the hospital. Umempeleka paka hospitali. You have used a lot of your resources. Umetumia rasilimali yako nyingi. The man has been admitted going and coming in. Huyo mtu amekuwa akipelekwa hospitali akitolewa. A lot of money, a lot of things you have used and you don't even have any more money. Pesa nyingi. Rasilimali nyingi imetumika kiasi ya kwamba hata umefilisika. Even the children cannot go to school. Na hata watoto wako hajaenda shule. Even you don't have money to pay your rent. Hata una fedha ya kulipa karo. Anybody in this world. Mtu yote katika hii nyumba. If it is not the grace of God. Kama si neema ya Mungu. You shall murmur. Utanungunika. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. But the Bible say. Lakini Biblia inasema. In that situation, katika hiyo hali, Moses cried unto the Lord. Musa akamlilia Mungu. Hallelujah. Hallelujah. I don't know what is bitter in your life. Sijui ni kitu gani kichungu maishani mwako. You have tried and tried to look for that job. Umejaribu ukajaribu kutafuta hiyo kazi. You have tried and tried to look for that man to marry you. Umejaribu na kujaribu kutafuta huyo mume akuoe. You have tried and tried to look for a husband or a wife but you have not gotten. Umejaribu ukajaribu tafuta mume ama mke uoe lakini hujafanikiwa. Years is going by. Miaka inaenda. And you don't have. Na hauna. People are pressurizing you. Watu wanakusukuma. Wewe si upate bwana. Mm. But you don't get that. Lakini upati. And you don't know where to go. Na haujui wewe. Life is bitter for you. Maisha ni machungu kwako. I have come to encourage you. Nimekuja kutia moyo. In the mighty name of Jesus. Katika jina kula Yesu. In that bitter water. Katika hayo maji machungu. In that bitter situation. Katika hiyo hali chungu. Financial problem. Hiyo shida. Sickness problem. Ugonjwa. Where you have got no hope. Mahali ambapo una tumaini. Your hope is there in the Lord. Tumaini lako liko katika Bwana. If you cry to the Lord. Kama utamlilia Bwana. The Lord will bring solution. Bwana ataleta suluhisho. Can you give Jesus a mighty hand of praise in the name of the Lord? Glory to God. As they were cry, as Moses was crying. Musa alipokuwa analia. There was no any other river. Hakukuwa na mto mwingine wote. There were no vehicle to bring water. Hakukuwa na magari ya kuleta maji. There were no vehicle to carry them to other places. Hakukuwa na magari kuwabeba kuwapeleka kwingine. These people were walking on foot. Hao watu walikuwa wanatembea kwa miguu. God showed their situation. Mungu akaingilia kati ya yao. A place where there was no tree. Mahali ambapo palikuwa kuna mti. The Bible say God showed Moses at a leaf. Bila nasema Mungu akamwonyesha Musa kijiti. Where did that leaf come from? Hiyo kijiti ilitoka wapi? It came from the Lord. Ilitoka kwa Bwana. It appeared and came from the Lord. Ilionekana toka kwa Bwana. In that situation. Katika hiyo hali. God will come into bring into being what is not there. Bwana atakuwa kile ambacho hakipo papo. Praise the name of the Lord. Amen. He will bring that job which is not there. Ataleta hiyo kazi ambayo haiko. He will bring that healing which is not there. Ataleta uponyaji ambao hauko. Please my daughter. Bwe dada yangu. Please my son. Don't leave your marriage. Usikatamaa kwa ndoa yako. Don't run away. Usikimbie. Don't hang yourself. Usijinyonge. God is going to bring a solution. Bwana anaenda kuleta suluhisho. He will bring finances. Ataleta fedha. He will bring for you that woman. Ataleta huyo mwanamke. He will bring for you that woman. Atakuletea huyo mwanamke. That man is going to come to you. Atakuletea huyo mume. He will bless you with that job. Atakubariki na hiyo kazi. He will bless you with that business. Atakubariki kwa hiyo biashara. My son. Mwanangu. Our God is a living God. Mungu wetu
miracle working God. He did it for the children of Israel. Hallelujah. He will do it for you. He did it for the children of Israel. He will do it for you. Receive it in Jesus' mighty name. If you are discouraged, be encouraged. Even if you have been sick, you have not been sleeping, I want the Lord to touch your life. Give Jesus a mighty hand clap. Can you give Jesus a mighty hand clap? Praise the name of the Lord. Amen. The word of God was written to encourage us. Yesterday night, jana usiku, as I was preparing to come, I was praying, and after that, I went and sat somewhere. After sitting down, the enemy came and attacked my leg. That I cannot stand, I cannot sit. I cannot stand. If I want to stand, I cannot. And I say, I am not going to call my girls. The Lord, you are speaking to me this word. I'm going to speak that word to my leg. Amen. Jana usiku, lipokuwa na jianda, kwa ajili ya kuja, nimeomba, nikaenda mahali, nikakaa, nikawa tu nimetulia, tafakari, lakini katika hiyo hali, shetani akaja akanishambulia katika miguu yangu. Nikawa siwezi kuinuka, siwezi kutembea, ikawa ni katika hali ya kutatanisha. Lakini kasema, sitaita watoto wangu wote. Bali, kwa sababu meninenea katika ile neno, nitanena miujiza juu ya maisha yangu, ili ukaweze kuja. I told the devil, nikaambia shetani, you know I am carrying a word to the children of God. Unajua ninajiandaa kwa ajili ya watoto wangu. A word of hope. Neno la tumaini. And you are trying to attack me. Kama shetani anajaribu kushambulia. I am speaking healing over my leg. Naongea uponyaji juu ya mguu. I say to Holy Spirit. Kaambia Roho Mtakatifu. I lay my hand over my leg. Naweka mkono wangu juu ya mguu wangu. Holy Spirit. Roho Mtakatifu. You are a healer. Wewe ni mponyaji. Touch my leg. Gusa mguu wangu. Let it walk. Wacha itembee. Walk it now. Wacha itembee sasa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I am going to stand. Naenda kusimama. I am going to stand. Naenda kusimama. In the mighty name of Jesus. Katika jina kula Yesu. And I said amen. Kasema amina. After saying amen. Baada ya kusema amina. I tried my leg. Kainua mguu wangu. I started to hear it's doing ta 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 ta. Kaanza kusikia ta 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 ta. And I stood. Na nikasimama. And I started walking. Kaanza kutembea. And today I am walking. Na leo ninatembea. Can you give us a mighty hand clap? Amen. Praise the name of the Lord. Amen. The enemy wanted to put me down. I told him I refuse in Jesus' name. Today, leo, you are going to speak miracle over your life. You are going to speak blessing over your life. Na baraka juu ya maisha yako. You are going to speak breakthrough over your life. Na upenyo juu ya maisha yako. And something which the devil has been putting you down, it is going to be destroyed. It is going to be destroyed. Any woman is not giving birth. Kila, I am going to pray by faith. Naenda you are going to imani. Touch that stomach. Unaenda and that tumbo. Stomach is going to create a baby in Jesus' mighty name. You are going to get a baby in Jesus' name. Unaenda and you shall laish. Come with a miracle. Na utakuja can you give Jesus. Jesus a mighty hand clap? Hallelujah. Yeah. Praise the name of the Lord. Amen. I have prayed for women here wa mama hapa, who are not giving birth. But tasa, after prayer, lakini baada by maombe, faith, kwa imani, God has started giving them children. Bwana ameanza kuwapatia watoto. God is going to give you a child. Bwana atapea watoto. You are going to give birth to your miracle. Unaenda kuzaa mtoto. You are going to give birth to your blessing. Unaenda kuzaa your breakthrough. To your job, kwa kazi yako, this day, wa, siku for ya the leo, glory of God, kwa our God is the same yesterday, today, and forever. Mungu wetu ni yule jana, leo, na hata milele. He did it for the children of Israel, alitendea wana wa and Israel. Even today, he's going to do it. Na hata leo atatenda. He did it when Bishop Elisha was here with alitenda us. He's going to do it even today. Atatenda hata he leo. Did it when Bishop Williams was here. Alitenda wakati he's going to do it even today. Atatenda hata he's leo. The same yesterday, today, and forever. Ye ni yule yule Jesus jana is alive. Yes, you he is alive. You high. He is alive. You high. He is going to do miracles. Receive it in Jesus' name. Kwa give Jesus Yesu. A mighty hand clap. Kwa hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. Can we stand up, everybody? Tusimame kila mmoja. Stand, everybody. Simama kila mmoja. And I want you to cry to God. Nataka umlilie Bwana. I want you to cry to God. Nataka umlilie Bwana. Speak blessing over your life. Nena baraka juu ya maisha yako. Speak breakthrough over your life. Nena upenyo juu ya maisha yako. You know you are bitter water. Unajua maji machungu. You know what has been happening in your life. Unajua kile kimekuwa kutendeka. You know that giant which has been in your life. Unajua ile jitu ambayo imekuwa kukuhamisha. Na leo God is going to set you free. Many people are killing themselves, are seeing
curses in their lives, not because somebody has put witchcraft in your life. It is you who is witching you, bewitching yourself. Wengi wana shindo maishani, wanaona kana kwamba ni wachawi wamewaroga na mambo kama hayo. Lakini wengi wamejiroga wenyewe. You have bewitched yourself. Umejiroga mwenyewe. You have bewitched your children. Umeroga watoto wako. That's why things are not happening. Hii ndio sababu mambo hayatendeki. But from today. Lakini kuanzia leo. As you have prayed. Ulivyoomba. Ask God to help you be careful. Mwambie Bwana akusaidie uwe mwangalifu. If you are angry, don't speak. Kama una hasira usinene. Hallelujah. Hallelujah. Keep quiet. Nyamaza. Talk later. Ongea baadaye. When your anger is gone. Wakati ambapo hasira yako imetulia. Amen. Amen. And the Lord will bless your life. Na Bwana atabariki maisha. Hallelujah. Hallelujah.